I mean, we don't provide security because of an individual. We have a constitutional responsibility to protect our people. A few moments later. I can confirm to every Kenyan in this country that the life of Matiangi is at risk. William, eh? Hawa askari wali raid kwa Matiangi. Walikuwa wanataka nini? Hakuna kitu wanataka. Haya, guy, wacha. A lot of people lie all the time. Lakini kusema kweli Kenya wanasiasa ni waongo. You know, some of them now lie like a career. Kuna ukweli hapa. But how are we able to know the truth about them? The only truth about them is their name. Allah! Allah! So unataka kusema hiyo story ilikuwa ya uongo? Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate. Sijui wanatafuta handshake. Excellency, tuko pamoja na wewe. My friends, sahau mambo ya handshake. Rauni kama this time hakuna handshake. Sitaki mambo ya handshake. Bwana. Bwana, watu si wajinga bwana. Sitaki mambo ya handshake. Watu waache upuzi. Kwa nini? Mwambie baba mimi sina makosa. Maneno tu ndio vile imeenda hivyo.